Bonchere dia uba ukora bonchere babo asechire nene ya Miruka kutoka ime ward ya Nyamaiya bunge ya West Mogrange county ya Nyamira nikabona ba yaganire wizara yo bonchere dia kubwatana na ne serikali ya county yo kokora ukora ukungusana uko kwa irere amagendo kwire na magega asechire yo kwa neta tv niko abonchere dia bo batebuna eubini geichire asechire yo na chinyomba chake bana niko chiganire kobekwa asebatebuna nere buya chinkwa na kobekwa eli gukuru mu chando yo berwa kwa ne kiwasa matukabwango iga na gutumanya muri kwito gero peter kuri wase county yo Nyamira Ukwana neta television sechiro ya Miruka yego toka se wodi ya Nyamaiya se bunge ya West Mogrange ime kaunti ya Nyamira. Bonchore li abakoro bonchore li babo asechire yubono ni obanyaganire serikali ya kaunti ya Nyamira. Wimuke getambo kero kia buango elio kubayene kelia ama gendero asechire yo. Serikali hii tumechoka. Tunafanya biashara ya ndizi. Hata ndizi yenyewe ukichukua. Hakuna pesa, eh? Hakuna pesa, choo hakuna, hakuna hata choo yenye tunaenda, soko naye ni chafu, serikali. Hii gavana yetu, hataki kufanya kazi, kama hataki kufanya kazi, siyaache, eh? Hakuna hata choo ya kuenda, ukileta kitu hakuna mwenye ananunua, pesa hakuna, biashara hakuna, eh? Serikali, hii gavana yetu wako wapi, tunasikia njaa, tutapata hata kolera. Kolera itutapata kolera. Soko ni chafu. Hakuna choo. Tutafanya aje. Ruto yetu. Uko wapi? Eh? Serikali. Tusukie. Eh? Tumechoka. Nasensemo yobarai wechire yo ya Miruka. Tangu tuzaliwe, tumeona soko letu likuwa hivi. Alina mabadiliko yoyote. Yani soko iko hivyo. Wakati soko zingine zinaendelea kugrow, soko yetu inabaki kuwa ya chini. Mata, sisi watu wanapigwa usiku, watu wananyanganywa pesa usiku, kisa na maana hatuna mata kwa soko yetu ya Miruka. Kitu ya tatu ni uongozi ambao tuko nao. Tuna uongozi mbaya wa soko ambao kila siku wao badala ya kungangana kupigania maendeleo ya soko, wao kazi yao wanafikiria mambo na tumbo zao. So sisi tunaomba serikali yetu, tafadhali hii msoko yetu imewachwa nyuma, tafadhali wakuje waisaidie. Vijana hapa hivi Miruka, kuna kijana ako na kazi. Angalia hata soko yetu venye iko hivi, soko ni chafu. Soko fanya maendeleo hapa kwa soko. Ukianza kuangalia masoko zingine, kuna maendeleo. Vijana hatuna kazi. Hapa hivi ukiangalia choo hakuna. Uwezi sema watu karibu 10,000 hii Miruka mzima wanaenda kwa choo moja. Leta maji, leta jenga soko. Kwa kwanza nataka kusema system is broken. Serikali yetu kutoka juu hadi chini hakuna. Kwanza nashukuru sana huu governor wetu. Akimaliza kuimpichiwa tunakuja kwa soko na sisi tunaimpich kamati yetu ya soko. Nonyina bo babiri bagote babuna uko teneniwa gukorwa ebanga sechire yo niyo yabirege kwirania amagendra sechire yo ya Miruka. Atogo jana matoka ndobu atino ne kendiri kende yo sitoko igamera. Goto kumoriye gaba na ambo sinyaribo. Inchu wango baka Miruka ya buweka. Wero lere chiro ya Miruka. Goto kogo sabaso guancha. Kwa onomo ya buo guancha. Tuachande kilaba angina haba toku eligeria. Haba moko kuna mama mboga. Tuarelire. Ruto kogo wato teatina no konya haba angina. Ndoro chogo konya kwa ino. Igeto kogo sabese rekari ya UDA. Inchu wango baka chiro ya Miruka aga. Ne gaba na mwensi pi. Mobuata ne, nem siye, mobuata ne, nem pi, mochi jabakaga, morare mechanda bangina baguetere chiro, igobono egan tota etie chogo, no nyene enke, ese ngencho tota ete chigaba na chie ito motokonye, igoto okorera, ntobuati kende, abane ebare isiko, abane chibasa chiabori na toko ire sukuru. Iga ige sinte neine, abangina no bakone liya matoke, amanyabuwa lino bakone liguga, chote iyo. Isi bako genda. Choo hakuna mahali wanakuenda. Kujisaidia hakuna. Wanamwaga hapa kando ya barabara. Sasa barabara inanuka. Soko ya Miruka ni chafu tupu. Hakuna kusaidia. Sasa wanaanguka tu. Hata ukiangalia watu vile wanajaa. Hata mahali miwe inauziwa. Ni chafu ila hakuna. Hakuna choo. Choo teyo. Na kende yon sinkeyo. Bono. Ogende se chiro gati e chafu no ichire bakwa busababe koropa kama sakara no ichire baho bantu bakuruzi mbayo abantu bakwa busaka ibago toka.
Gripote ya Eta Television kuruwa sechiro ya Miruka ye kutoka se wadi ya Nyamaiya se bunge ya West Mwagirango imeye kaunti ya Nyamira. Lieta liana igonkoro kwa Ogero Peter.